Naibu Rais akiwa na wale washirika wenza kumbuka kwamba huu ni muungano kati ya serikali kuu na hawa washirika wenza. Tuko na washirika wenza tofauti tofauti kutoka shirika la UN. Vile tuko na Kenya Red Cross na matawi tofauti ama mashirika kutoka serikali kuu ikiwa ni KEMSA, KENHA na wiswala ya kuwasaidia watu, na vile kuhakikisha kwamba hata wakati mvua hii ya El Nino inapoendelea pande tofauti katika nchi hii, bado tuna usawa katika maisha yetu. Katika eneo hili la FT tukiwa na vijiji tofauti FT, Hyuga, Windsor, PTC, na hizi zote zinakuwa ni familia zaidi ya 600. Rudi nyuma tunaona kamera yako. Rudi nyuma. Fungua barabara. Goza. Sasa goza najua. Au gari. Au tutua. Na serikali kuu ni check ambayo ni ya shilingi 451,000,000, na katika kaunti hii ya Garissa basi itakuwa inapata milioni 58 kwa nyumba 7,199, na kwa hivyo kwa nyumba hizi 7,199 kila nyumba itakuwa inapata shilingi 8,200. Wapi makofi jamani? Bwana RC na viongozi kutoka eneo hili la Garissa County wakichukua ile hundi ama check, wakiongozwa naye naibu gavana, seneta wa eneo hili, mbunge wa eneo hili, viongozi tofauti. Kumbuka kwamba ni hundi ambayo imetengwa na serikali kuu ikiwa ni Hunger Safety Net. Ni mpango katika serikali kuu wa kuhakikisha kwamba wote wanapata lishe bora. Cheki yote ni shilingi milioni 451 hapa Garissa, ikiwa gao lake ni shilingi milioni 58. Nyumba ni 7,199. Basi baada ya hapo Mheshimiwa Naibu Rais akiwa pamoja na washirika wenza Red Cross, UN, washirika wenza wengine wataelekea ambapo kuna familia tofauti. Hao tu ni kielelezo ya